Ladies and gentlemen, wadau wa YouTube popote pale mnapoendelea kutazama ni kwamba show 1 ni red carpet ambayo inakutanisha waheshimiwa. Tunajua red carpet hapa ingii mtu poa poa, anaingia waheshimiwa tu. Leo kwenye red carpet tutakuwa na mtu wangu mmoja wa nguvu sana ambaye tutakuja kupiga story mbili tatu hapa kuona maisha yanaendaje, harakati vipi na nini na nini. Lakini cha kufanya, subscribe kwenye account yetu pale Wake Up Crew. Usikose ku comment, like pia na share na wana kwa ajili ya kupeana mashavu kwa wingi. Shaona mwanangu. Kwenye mic nipo mtu mzima. Si mwingine, naitwa Raston 4G aka mme wa mtu. Fuatana na mimi kuanzia saa hizi ninavyoanza mpaka pale tutakapokwenda kumaliza. Nimemleta mtu mmoja wa nguvu sana hapa ndani ya red carpet inayoendelea kuruka kutoka Wake Up Media. Cha msingi, endelea kuwa na sisi. Mwanangu, unaitwa nani? Mimi naitwa Chuck Swizzy. Chuck Swizzy. Ebana, tuko hapa na Chuck Swizzy kwenye red carpet, tunakuwa tukifanya story mbili tatu hapa kuona harakati zinaendaje. Mwana, vipi game unayonayo? Game iko poa tu. Poa kabisa. Game iko poa. Tokeo umeanza kufanya game ya muziki, sawa? Mpaka hapo ulipofikia, unaona safari inaendaje? Ngumu, nyepesi au kipi kingine? Ya, safari sio ngumu kivile, ila tusema mambo hayajakaa fresh kabisa, hayajakaa vizuri kabisa. Ya, kuna kitu kinaitwa management kwenye muziki. Wewe kuna nani anakusimamia kama manager wako? Ya, kuna mtu ambaye namuona kwa sasa ni mkono wangu wa kulia sana. Na mtu huyo ndo ananifanya mimi game nione sio ngumu kivile. Ya, tunaweza kufahamu jina lake au ndo vile bado anafichwa hivi? Mtu huyo hafichwi, ila yeye ni mwanamuziki na yeye tena ni mtu ambaye anasupport muziki wangu kivile. Anaitwa na Chris KB. Ya, majuzi hapa tumeshuhudia umetoa ngoma ya kusifia maeneo ya nyumbani pale inaitwa ML, si ndio? Yeah. Ni kitu gani kilikusukuma ukajikuta kwamba uandike ule wimbo, ufanye kile kilichofanyika na video saizi imetoka? Umesukumwa na nini? Upendo wa kijiji tu. Upendo wa kijiji. Yeah. Jamaa umeshirikiana naye, ulifanya vipi kumpata? Ya, yule ni jamaa wangu wa karibu sana, kwa hiyo kumpata ilikuwa ni kazi rahisi sana. Nenda nikampigia simu nikamwambia, jamaa, njoo tengeneze issue fulani hapa, kuna issue fulani natakiwa tengeneze. Si unajua kijiji chetu tena watu furaha nyingi sana. Jamaa aliyosikia hiyo miishe, sasa ikabidi tukae chini ili tupange sasa kuhusu hiyo. Ni kitu gani ambacho unahisi ulikipata au mapokeo ya mziki ule yalifikia kiwango ambacho ulikuwa unatarajia, au ndo vile tena uliona bado, au mziki kwa ujumla, ile kazi yako uliyofanya imepokelewaje? Kazi imepokelewa vizuri, maana walengwa walikuwa ni wana kijiji, na nilishukuru sana tu wana kijiji kwa kunipa support yao mpaka tukafika pale. Siwezi nikasema eti kazi sijui nini sijui, hapana, kazi imepokelewa vizuri tena sana tu, maana wamenipa mkono wana kijiji. Ya, mwanangu, kama ulikuwa unasikia ngoma ya MA ikiwa inafanya vizuri mitaa mbalimbali, mhusika mwenyewe aliyeshusha kigongo hicho ndio tuko naye hapa. Kwa hiyo kwa maswali zaidi, shusha comment ya kwako pale, tutakusoma na tutajua namna ya kuwasiliana naye ili aweze kuangalia cha kurekebisha, cha kutengeneza ndani ya red carpet. Usisahau tuko na mtu mzima Chuck Swizzy. Tunapiga story mbili tatu hapa kuona kazi inaendaje. Au sio, mwana? Kuna wewe binafsi ukitaka kufanya collab unaanza na nani? Kwa mazingira ya hapa kwanza, kabla ya kutoka nje mpaka ya nyumbani. Mimi naanza na P-Boy kwa sasa, ngoma ndo maandalizi anataka kuanza ili ngoma hiyo itoke. Sikizi tu hapa, nitawafurahisha mashabiki wangu wote. Ya. Embu tuangalie, wakati unaingia kwenye game la mziki, ni nani alikufanya mpaka ukaupenda mziki, mpaka kuwa mwanamziki, au uliibuka tu ghafla, ulivutiwa na nani mpaka nawe kataka kuwa mwanamziki? Alionifanya niwe mwanamziki sio mtu mmoja. Alionifanya niwe mwanamziki ni watu watatu. Alikuwa brother mimi, yani brother wangu mimi, na rafiki yake anaitwa Snooper,
pamoja na Genze. Hao ndio watu ambao walinifanya mimi nianze muziki. Kipindi wanacheza dance, kipindi wanapiga dance, ikabidi na mimi nianze. Hapo hivyo ndio nilianza kuzoea mambo ya dance, dance nikawa dancer, mwishoni nikaona dancer haiendi, ikabidi nianze mambo ya kuimba sana, ndio kwa maana mpaka sasa hivi napambana na uimbaji. Yeah. Kuna utofauti gani kati ya kudance na kuimba? Utofauti upo. Utofauti upo kabisa. Dance na kuimba. Dance naweza nikakuta hata ngoma tu inapigwa hapo nikafika pale nikasakata mauno nini mambo yakaenda. Na uimbaji naweza nikakuta beat liko hapo na so beat tu naweza nikatembea tu mtaani nikaenda na imba tu. Unaona? Hapo ndo kuna tofauti. Hivi nani anakuandikia nyimbo zako? Najiandikia peke yangu tu. Ya, katika kazi zako zote ambazo umekwisha kuzifanya, unahisi ni kazi ipi ambayo ukisikiliza hauchoki kuisikiliza tena na tena? Labda niseme ni zote. Maana zote zimeniingia kabisa. Sidhani kama naweza nikabagua hii nikasema ya nne. Kazi zangu zote nazikubali sana. Ya. Safari ya muziki ndio imeshaanza. Kazi imeanza, tuseme kama safari ndio kwanza imeanza. Unahisi ugumu uko wapi kwenye safari yako ya muziki? Ugumu uko kwenye pesa. Maana sijawa na nguvu kabisa hapo kwenye pesa. Nategemea nije nifanye mambo mazuri zaidi, lakini sema mfuko ndio hivyo tena bado hujaruhusu. Siku kiruhusu, nategemea nitakuja nifanye mambo mazuri sana. Na kila mtu utamfurahisha. Anyway, kwenye ngoma ya MA kuna washikaji wa Mamtoni wanaonekana, ndio vipi? Walichangia chochote pale au? Ya, wale ndio walikuwa sababisho kubwa sana mimi kufanya vile. Maana wale mimi kipindi naandaa, yani hao mawazo yamenijia, ikabidi mimi niwapigie simu jamaa. Maana wale majama zangu unaona. Una zawadi fulani nataka nifanyie kijiji, kwa nahitaji support kwenu, mimi sina hela. Unaona, majamaa kuona ni mambo mazuri. Haya, tusikie kwanza, ikabidi niwasikilize hiyo audio. Ilikuwa bado na rekodi kwenye simu nikawatumia, wajamaa akasikiliza, walivyosikiliza wakasema mambo fresh kabisa. Hapo unaona kitu kimekaa. Haya, unapangilia nini? Kaambia hata kesho tu, maana mimi waga siangalia hata kama dude sijaishikilia vizuri, hata nikienda studio kule mimi naharibu. Wakasema fresh. Subiri usiku. Tukutumia hiyo hela basi ufanye kazi. Hivyo amka tu nikakuta hela ya M-Pesa pale, ikabidi nimstue jamaa naye. Watu wenzetu tukaenda, tulivyoenda huko tukashinda kule studio. Kwanza tulishinda na njaa, ndio maana muziki bwana unahitaji uwe na subira. Shinda na njaa sana, sema hela ambayo alikuwa anatuma wale majamaa ilikuwa inaenea tu hela ya kumlipa producer pale, tukamlipa. Kashinda na njaa pale, tukatengeneza ngoma na tulivyokuja nayo. Yaani sisi kufika tu pale kijiji, jamaa tena akampigia simu, "Wewe bwana, ngoma vipi?" Nikamtumia nayo. I say, kuna zawadi hapo 2020. Jamaa akatumia zawadi 2020, nikamchukua jamaa. So ya jamaa wangu naye pale, ya ni mtu ambaye namkubali sana. Namkubali sana kwenye mambo yake. Ikabidi sisi tuchanganye kwanza akili kidogo ili tuingie kwenye kijiji kwa ajili ya surprise. Nilivyofika kwenye kijiji ndo ikawa hivyo, wana kijiji wote pale, tukaiacha ngoma kwenye studio pale. Kwaambia kila mwenye kijiji ambaye anataka hiyo ngoma ifike pale kwenye studio akaicheki hiyo ngoma, ndo alivyoipata pata pale. Sasa kuhusu video ndo akaanza kutuliza sasa kuhusu video. Video vipi? Ikabidi tena niunganishe kwa majamaa. Nilivyounganisha kwa majamaa wakasema eti ndio hivyo, sawa, tufanyie vitu vizuri sana. Unaona, tufanyie vitu vizuri sana, tunakukubali sana. Ikabidi hela za video watume, nikaonana na producer wangu mkali anaitwa Toro. Nilivyoonana naye hapo akanifanyia kazi na kazi kaenda vizuri. Na kwenye mzunguko mzima huu uliofanya mpaka mkaitimisha kazi yako, mlishia kwenye ile project moja biashara ikawa imefia pale au? Ya, tulishia hapo hapo hivyo. Tulishia hapo hapo kabisa, mpaka hivi kabisa hapo kimya. Wanasikilizia ngoma tu. Wanasikilizia ngoma, ila sijui kama wana malengo gani kwangu yani. Wow. Mwanangu, umefanya kazi chini ya maproducer wengi sana. Unadhani yupi ambaye ni muelewa kidogo, ambaye ukifanya naye kazi unahisi uko huru? Ya, producer ambaye mimi namkubali sana na ni producer, tuseme ni mtu wangu wa karibu sana, tena ni my brother, Source Production. Namkubali sana yule brother, maana yule brother ni muelewa sana, na yule brother bwana
kwa kutengeneza ngoma aweze akakubali ngoma iharibike au akuharibie kazi. Amna, yule bro mimi namkubali sana tena sana. Bwana, shout out mingi sana kwa Mr. Sosi. Jamaa amekukubali hapa, sawa? Kwa hiyo zidisha video shao na mwanangu. Inasemekana wewe na jamaa pale nani anaitwa Balmos. Anaitwa Dalmo Boy. Yeah, Dalmo Boy. Yeah, Dalmo Boy. Inasemekana kwamba wewe na Dalmo Boy kwamba ni mpo kwenye kundi. Kuna kweli wote hapo? Hapo sisi mambo ya kundi hamna kabisa. Yaani hapo kila mtu anajitegemea kivyake kabisa. Sema mambo ya kundi hapo hamna. Kuna ngoma iliwahi kutoka hivi. Sijui ulikuwemo mle inaimba masuala ya Afrika hivi. Ulishiriki mle? Hamna. Pale bado kabisa, nilikuwa bado sijashiriki kabisa. Na pale nilikuwa busy sana na mambo ya dance. Maana mambo ya uimbaji yalikuwa yananibeba muda sana. Sema dance ndio vile. Ila nilikuwa napiga tizi sana tu kuhusu uimbaji. Lakini kwa yale mambo ya Afrika nini walikuwa ni wao Dalmo Boy na jamaa fulani wa huko hizo ndo wametengenezwa ya Afrika ikawa. Tokea umeingia kwenye kuimba, nadhani unaweza ukarudi tena kwenye dance? Ya, nadhani kabisa naweza nikarudi kwenye dance. Ila nashukuru Mungu sana kwa mimi kupitia kwenye dance, maana dance imenifanya mimi hata kwa uimbaji wangu itakuwa ni vizuri sana. Maana kuna ngoma hata ambazo waga naziandaandaa. Sasa ukichezesha madensa mle lazima tu na mimi nitadensi. Unaona? Na hapo hivyo lazima nimesharudi tena kwenye game ya densi. Oh, nimesharudi. Yaani tuseme kiufupi ile game, kuanzia game ya uimbaji ya densi yote tu napambana nayo. Yeah, wanasema densi haiwapi sana mademu zaidi ya kuimba. Wao wanasemaje? Mimi labda sema kitu kimoja, maana kipindi bado mimi niko dance nilikuwa nachezea sana watoto wa kike. Lakini gesi nimeingia kwa imbaji, hapo unaona kama nimeshakuwa mlokole. Unaona? Maana gesi nilikuwa kipindi kile na hivi ipo tofauti kabisa. Maana kipindi kile nilikuwa na tamaa sana ya kupenda watoto sana, afu watoto walikuwa wanashoboka sana. Unaweza kufika sehemu katikisika kuna party pale ukacheza sana wakashoboka sana. Lakini kwa sasa sijui kama ni tatizo kwa sababu ya kuna show zimeisha sijui. Yeah, kwa hiyo kwenye dance ndo mademu anapatikana pale kama wote yani. Yeah, kwenye dance mademu anapatikana kweli, hata kwa imbaji mademu anapatikana kweli. Mademu anapatikana kweli. Maana yote ni kazi moja. Unaona? Yote ni kazi moja. Ila sema tu tofauti uko pale labda huku ndo nilikuwa nafanya vizuri, huku nikaja kuboronga. Lakini ukiwa kote unafanya vizuri, hapo kazi inaenda vizuri kabisa. Ya mtakuta watoto wanashoboka kote kabisa. Ule jamaa alikuwa dancer, kwa sasa anaimba. Ule jamaa ananiua. Kazi kama hiyo. Hivi ishawahi kutokea kwenye kazi yako baada ya kumaliza kazi akatokea mtu akakuzawadia kitu chochote vile kama shukrani kwa nini ulifanya vizuri? Ishawahi kutokea? Ya, tuseme ishawahi kutokea, maana kipindi cha Mwenge pale Mvugwe, Mwenge wa Tanzania, tulikutana tu makundi mengi sana tu pale. Hawa rangi ya chungwa, unaona, wasanii wengi tu pale, tukakutana pale. Mimi nilikuwa kipindi hicho nipo densa. Kuna brother fulani aliwahi kufurahia sana na mimi, alinizawadia kitu fulani sana, afu kitu hicho kinifanya mimi hata nipate nguvu tena za kuendelea na muziki. Matarajio baada ya kuona mziki unavyokwenda na nini na nini, uona tarajia mashabiki utufurahishe na nini? Yeah, mipango iko sana tu. Kwanza mpango wangu wa kwanza mimi ni kumfurahisha kila shabiki yangu yule. Unaona, hata tukikutana nao, maana mimi mashabiki zangu ni marafiki zangu. Unaona, kwa hata kazi nikifanya mimi wakiisikia ama wakiipata inakuwa ipo fresh sana na mashabiki zangu. Yaani ni kitu ambacho nawaandalia kitu kizuri sana tu. Yes. Hivi kwenye mitandao unapatikanaje? Kwa mtu akitaka labda afanye mawasiliano na wewe, anapitia kwenye mtandao gani ili muweze kupata mawasiliano? Ya, kwenye mitandao. Ya, mimi Facebook na profile tatu. Moja inaitwa Charles Kashindi ambaye ni majina yangu ya kuzaliwa mimi. Pili inaitwa Chaxiwizi, tatu inaitwa Chaxiboy TZ. Kwa hapo hivyo unanipata. WhatsApp mimi natumia namba inaanza kwa namba ya 07
0660272721. Hapo tu ukinicheki unanipata kabisa. Good. Tuimbie kidogo mashabiki zako tukusikie. Shaona mwanangu eh? Yaani tumepiga stories za kutosha hapo, unajua nini mwanangu, tumepiga story nyingi. Kwa hebu tupoze kidogo kwa voko moja tu, hata sekunde 10. Yeah, kusema kwamba mimi kuna style mbili ambazo nazifanyia kazi, kuna hip hop, kuna hiyo R&B. So mimi huaga sichagui style kwa hizo mbili. Itakuwa ni gear hiyo hivyo ndio hiyo hivyo mimi naanza nayo. Okay, go on. Yeah. Asubuhi kukicha, muda umefika watu wanaamka. Tuendapo ni mbali kutafuta kusaka mapesa. Namshukuru Mungu kwa kunipa kipaji hichi. Nami napambana sana. Wana kama umesikia, kama umeona. Tulikuwa kwenye red carpet, naitwa Raston 4G aka mme wa mtu. Nyuma ya kamera amesimama Donald K, is a big director. Shout out mingi, saluti. Thanks. Hey, hey, your name's Ari Ray. Serial baby. Yeah, na pampata fura. Kucheza mziki wa kijiji. Na kamata master. Masela pigeni kelele. Pembeni na mwona alimze kacheza karuka mwenzetu kapagawa. Chongozi bora mekarusi na waze wa kijiji wote wanashangilia. Eme, tunaweza. Kwa michezo stare hakuna mpizani. Ona wasojiweza. Matajiri na fani mbali mbali. Eme, oye.